Leo tunayo furaha kukuletea trekta ndogo aina ya Swaraj Code kutoka Agricom Africa. Misimu iliyopita tulikuwa tukitumia pampu za kubeba mgongoni kwa ajili ya kunyunyizia viuatilifu kwenye mashamba yetu, ambayo ilikuwa inanigharimu kuwachukua manpower wasiopungua 8 kwa ajili ya kazi ya unyunyiziaji wa viuatilifu. Lakini kwa teknolojia hii iliyokuja na Agricom, na imani tutakuwa tumepata suluhisho la shughuli zetu za unyunyiziaji wa viuatilifu. Nina furaha kubwa sana leo kuona kwamba kuna kifaa kama hiki ambacho wenzetu mmeona kwamba mnaweza kuwasaidia wakulima. Ikumbuke kabisa kwamba katika zao la parachichi, sehemu kubwa inayoweza kutuletea tija ni pale tutakapoweza kuzuia wadudu waharibifu wa tunda, na haswa wakati wa maua. Na sasa hii mashine imekuwa mkombozi. Mashine hii ina tanki linaloitwa boom sprayer lenye ujazo wa lita 300, ambalo linakuwezesha kunyunyuzia dawa kwa njia ya kisasa na kwa haraka zaidi. Hii inamaanisha kuwa unaweza kudhibiti magonjwa na wadudu kwa njia bora, kulinda afya ya mazao na kuongeza uzalishaji. Trekta hii ina uwezo wa kuvuta tanki la dawa lenye ujazo wa lita 300. Tanki hili linapokea mzunguko 800 kwa dakika, au RPM kwa kitaalamu. Hivyo basi inaweza kuzalisha pressure ambayo ina uwezo kusukuma dawa kwa urefu wa zaidi ya mita 10 kwenda juu. Kwa hivyo basi kwenye mazao kama ya matunda, miti ya matunda inawezesha dawa kufika juu kwa uhakika. Hivyo basi hakuna upotevu wa dawa ukitumia tanki hili na trekta hili. Tanki hili la dawa inamsaidia mkulima kuchanganya dawa, kwa maana ya kwamba mle ndani kuna maji ambayo tayari yanakuwa yanazungushwa na mtambo ambao unaendeshwa na trekta hii. Hivyo basi hiyo inamsaidia mkulima kuondoa usumbufu wa kuchanganya dawa, inamsaidia kuondoa usumbufu wa kubeba lile dumu dogo, lakini vile vile kuondoa upotevu wa dawa kabisa. Trekta hii inapotumia vifaa mbalimbali shambani inakuwa na ulaji wa mafuta kutokana na operation na matumizi. Ikiwa inatumia lile tanki la dawa, inatumia lita moja kwa lisaa limoja. Kwa hivyo ndani ya lisaa limoja atafanya shughuli zote za kunyunyizia dawa, lakini itakuwa imetumia lita moja. Lakini akitumia vifaa vingine kama hiki kifaa ambacho kinachoitwa rotor weeder, hiki kifaa kinakula mafuta lita moja na nusu kwa lisaa. Hivyo basi na atakuwa amemaliza eneo zima la heka moja. Kwa upana wa sentimita 90, trekta hii inaweza kupita katika mistari ya mazao,
hivyo kukusaidia mkulima kutekeleza shughuli mbalimbali shambani. Kwanza kabisa, trekta hii inakusaidia katika shughuli ya kupalilia. Inajumuisha jembe maalum linaloitwa rota wida, ambalo linakuwezesha kufanya kazi ya kutifua ardhi na kupalilia kwa urahisi na ufanisi zaidi bila kuathiri mazao yako. Kwa kuongezea, trekta hii ina uwezo wa kuvuta mzigo wa hadi kilo 800 na mfumo wa hydraulic wenye uwezo wa kubeba hadi kilo 220. Kama nitakimiliki kichombo, ina maana na uhakika nitanyunyizia katika shamba langu, lakini pia nitakodisha kwa watu wengine ambao watakuwa hawana uwezo wa kukinunua kichombo kwa ajili ya kuwanyunyizia, kwa watanipa zile gharama za unyunyiziaji kwa viuatilifu. Pia naviangalia uwezo wake ni mkubwa, kwa sababu ina uwezo wa kupuliza kwenda juu kwao na kukava mkorosho mzima, kwa hata vile viuatilifu inakuwa ni rahisi kupenetrate kwenye ile mikorosho na kuua wadudu na pia kutibu yale magonjwa kiurahisi zaidi, tofauti na zile pampu za kawaida ambazo tulikuwa tukizitumia za kubeba mgongoni. Kwa wakati tulikuwa tunatumia pampu za mkono, tulikuwa tunatumia muda mwingi ambao tulikuwa tunatumia masaa 3, 4 mpaka 5 kwenye umwagiliaji. Lakini tutapata hizi mashine, itakuwa kwanza itaniashia muda, nitaweza kupuliza kwa muda wa saa 1 hadi 1:30, na pia nitaenda kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo kwa hii mashine itakuwa ni nzuri zaidi na itanisaidia kuendelea na shughuli zingine, sio kusimamia shamba muda wote. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimeona jinsi ambavyo kwa muda mfupi tumeweza kupiga dawa wakati tunafanya hii kazi hapa. Tumefanya kwa muda mfupi sana na kwa haraka sana. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha, hata matumizi ya dawa yamekuwa ni kidogo mno. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba sasa tumepata solution katika swala la tiba ya magonjwa katika zao la parachichi, na tumepata pia njia ya kuzuia wadudu waharibifu. Tunawashukuru sana. Wito wangu kwa wakulima wenzangu, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa ya upuliziaji viuatilifu katika mashamba yetu, lakini pia hata palizi imekuwa ikitusumbua, hasa kwa kutumia vibarua ambao walikuwa wakitusumbua, ukiwapa advance mwisho wa siku wanakimbia na kazi hawajaimaliza, lakini pia walikuwa wakitumia muda mrefu walia katika shamba moja, hivyo kusababisha hata kama kuna mazao ya msimu ambao umepanda ndani ya mikorosho kushindwa kuperform vizuri kwa sababu ya magugu kuzidi. Kwa hiyo kwa hizi nyenzo ambazo zimeletwa na Agricom, nina uhakika tutakuwa tumetatua hili tatizo. Kwa hiyo natoa wito kwa wakulima wenzangu, kama kuna wakulima ambao watakuwa na uwezo, wana uwezo wa kuchukua nyenzo hizi kwa ajili ya kazi za upuliziaji viuatilifu, lakini pia kwa ajili ya palizi, vitatusaidia sisi wenyewe wakulima ambao tutakuwa tuna uwezo wa kuvinunua, lakini pia kwa ambao watakuwa hawana uwezo wa kuvinunua, basi sisi tutakaonunua tutawakodisha. Mashine hii unaweza kuipata kwa fedha taslim au kwa mkopo kutoka benki na taasisi mbalimbali za kifedha tunazoshirikiana nazo. Tembelea matawi yetu yanayopatikana nchi nzima pamoja na mawakala wetu, au tupigie simu namba 0745 350 778 tukuhudumie. Agricom, nawe kila wakati.